Hivyo una kiti mama kweli wewe? Unajitambua wewe? Kwa huyo mwanaume wako nje na anakupa jeuri? Ana kitu gani cha kunizidi mimi? Kwa huyo anakufanya wewe ombe talaka kwangu. Sikupi, upati talaka hapa. Aha. Unataka kujua amekuzidi nini? Amekuzidi muonekano, amekuzidi pesa, lakini pia ni fundi kitandani kuzidi wewe. No. Mume wangu, shetani ana nguvu sana. Tangu unioe sijawahi kukuona ukiwa na ndoto za namna hii. Mimi nilikuwa naomba leo niache nilale humu ndani peke yangu, wewe ukalale sebuleni, lisije likatokea lolote usiku ukanidhuru. Ni kweli mke wangu. Umeongea point kweli. Acha mimi nikalale sebuleni afu ubaki hapa. Ila hii ni kwa usalama tu, sawa? Ila nakuomba sana usinifikirie vibaya. Hii ni ndoto tu. Hakuna uhalisia wowote hapa, sawa? Sawa. Nitakia siku mwema. Ndoa inaweza kuwa ufunguo au inaweza kuwa kifungio. Kuna ndoa kila siku ni vilio, kuna ndoa ni furaha kila leo. Huwezi tambua, huwezi kuelewa nani ametulia, nani anachutia kwenye ndoa. Kuna watu wanapewa kila kitu ila bado wanachiti, tena hawachiti mbali, kwa ndugu mpaka marafiki. Tena utakuta mashemeji zako kumbe hao ndo viunganishi, wanajifanya wa kweli ila kumbe warafiki. Kuna watu wanatamani warudi kama zamani, waondoke kifungoni ila haiwezekani, maana tayari washafunga ndoa. Japo naumiza ndoa, wanajitahidi kuilinda ndoa, ila bado inawaliza. Kwa nini upokee simu mpenzi wangu? Nimemisi sana kuisikia sauti yako. Hii ndo nafasi pekee ya mimi kuzungumza na wewe, maana Kai hayupo chumbani muda huu, niko peke yangu. Hii ndo nafasi adhimu ya mimi kuzungumza na wewe. Nimekumisi sana mpenzi wangu, lakini nashangaa upokee simu mpenzi wangu. Shida nini? Au kuna tatizo ambalo limekukuta mpenzi? Maana sio kawaida yako kutokupokea simu. Mungu, tafadhali naomba umlinde Tasha yangu kwa alipo. Baya lolote lisimkute kwa uwezo wako ya Rabi. Nakupenda Tasha.
Hivi kwa nini Kai toka nimemwambia aende sebuleni hajarudi kuniangalia? Hata kama mimi nimemwambia akalale sebuleni, lakini namjua vizuri hawezi akalala peke yake. Namjua vizuri, lazima angekuja kunigongea na aniombe tulale wote chumbani. Alafu mbona kama ameshagundua kwamba mimi natoka na Tasha? Hii ni mbaya sana. Ila na mimi nimezidi, maana toka nimekuwa na Tasha najikuta namchukia sana mume wangu. Hapa inabidi nitengeneze mbinu mbadala ya kumfanya asiamini hivyo. Pia nirudishe ukaribu wangu kama zamani ili nivijue vingi kuhusu yeye. Kwa sababu Kai nahisi ana mambo mengi pia nje ya uwanja. Zawadi, kwa hapa tulipofikia maji yamenifikia shingoni. Yaani kiufupi tangu niingia kwenye mahusiano na wewe mambo yangu yamekuwa hayaendi. Kila siku nagombana na mke wangu. Yaani amani imetoweka kwenye familia. Kwa hiyo kitu pekee ninachohitaji kufanya kwa sasa ni kusitisha mahusiano yetu. Tuachane? Umechelewa Kai. Na kitu usichokijua, mimi tayari nina ujauzito wako. Kwa hiyo kuhusu mimi na wewe kuachana, futa kwenye akili yako. Unasemaje wewe? Ujauzito? Ujauzito wa nani? Hapo sikiliza Zawadi, mimi mtoto mdogo. Najua mambo yako vizuri sana, maana ukiachana na mimi una wanaume kibao sana. Hapo juzi kati tu nimekufumania na mwanaume, leo hii unasemaje ujauzito ni wangu? Sasa nisikilize. Huu ujauzito sio wangu. Ina maana huyo mwanamke aliyokuwa naye ni mjamzito? Sawa sawa. Na sipo tayari kulea mtoto ambao sio wangu. Shenzi mkuu. Sasa Johnson, mambo gani ndugu yangu? Kwani leo hii unanishawishi mimi niibie kampuni yangu afu nije kufanya kazi kwako? Una akili timamu kweli wewe? Haya, nimefanikiwa kuibia kampuni yangu. Nikija kwako ufika kama nitaibia na huko. Malaya mkubwa wewe. Yaani basi hapo kasha kukuta wewe changodoa wako. Ndio unaanza kujibadilishia mada. Nisikilize kwa makini. Hii mimba lazima utailea. Na kama ni kuhusu kampuni, ni ili tumbo lako. Kaa ukijua. Mimba utalea. Na ukiniletea za kuleta, nakuja kumwambia mkeo kila kitu kuwa mimi nina ujauzito wako. Kwa hiyo baba, kaa kwa kutulia. Ndugu yangu na masuala mengi sana. Usitaka mwanzo ungekuja tu straight ningekuelewa. Sasa leo hii mwanangu ulikuwa unanipima imani hao. Unajua kabisa mimi kwenye kampuni mimi ni mzalendo, siwezi kuibia hivi hivi. Acha mambo yako bwana. Yaani wewe hapo jitekeleshe tu ili mradi tu uonekane mcheshi. Ila kaa ukijua. Ili tumbo ndio hiyo kampuni unayopanga kwenda kuibia. Upo? Sasa ndugu yangu limeisha hilo basi. Kuwa na usiku mwema. Wewe Kai. Usikate sikai. Wewe. Mume wangu, mbona nilikwambia ulale sebuleni alafu nakukuta huko jikoni unaongea na simu? Ni kweli nilikuwa nimelala kwenye kochi ila ghafla simu emergency ikaingia. Simu ya kikazi. Yaani simu ya kazi ndo mpaka uje uzungumze huku, kwani pale sebuleni hapatoshi kuongea? Ni kweli ila si unajua mazungumzo mengine ni nyeti sana kwa lazima niongee sehemu ya faragha kama hivi. Sawa. Kama ulikuwa unazungumza na simu ya ofisi, naomba unionyeshe ni nani ulikuwa unaongea naye. Samahani sijakusikia vizuri, umesemaje? Kama ulikuwa unazungumza na simu ya ofisi, naomba unionyeshe ni nani ulikuwa unazungumza naye. Huyu ili nimshinde na nivijue vingi kuhusu yeye, lazima niwe naye karibu.
na nisimwonyeshe kwamba nakijua chochote kuhusu yeye. Unajua hii namba ni... Basi mume wangu, mimi nakuamini. Achana nayo. Kwa hiyo vipi? Hii hapa namba nyingine ngeni. Wewe unataka kuoa? Usijali mume wangu, mimi nakuamini. Nikwambie nini mume wangu? Nimekumisi. Tunatukawale. Okay baby, nipo tayari. Okay. Let's go. Lazima nimwendeshe na hii mimba feki, na silaha pekee ya kumshinda huyu mpumbavu Kai ni kumuongopea kuwa nina mimba yake. Maana mimi maisha yangu bila Kai si chochote. Eti anataka aniache. Mimi Zawadi Mautamu, Zawadi Mautundu wa kuachwa. Katika maisha yangu yote sijawahi kuachwa. Mimi naacha. Kwa hiyo katika hili Kai acha nikupe pole baba. Zawadi Mautamu hajawahi kuachwa. Labda mimi ndo nikuchoke nikuache, lakini kwa sababu upo kwangu kwa ajili ya maslahi mpaka tone la damu limwagike. Na kuhusu kuacha, nitasamehe sana. Nakupigia samahani, nakupigia. Tasha, hakika wewe ni mwanaume bora sana. Katika maisha yangu sijawahi kukutana na mwanaume shababi kama wewe. Nimeamini ile kauli wanaosema usipime maji kwa mguu. Natamani niwaelezee wale wote ambao wanaamini kuwa kitofu kimekudondokea, lakini naogopa watanibia Tasha yangu. Tasha, unaweza ukaniambia huu ufundi ulionao umeupata kwenye chuo gani? Lulu, mimi wala sijasoma katika chuo kikubwa, la hasha. Bali mimi mwalimu wangu ni kidume mmoja hivi ambaye kwa hivi sasa tayari yuko chini ya ardhi. Huyu si mwingine bali ni babu yangu marehemu Mzee Mtauka. Mara nyingi tukiwaga huko katika kijiji chetu kinaitwa Jaja, ikifika majira ya usiku hivi huwa anapenda kuwasha moto na kisha ananiita. Tukao tunaota ule moto, alikuwa anapenda sana kuniingiza katika darasa lake, na mara nyingi alikuwa akinifundisha namna ya kumchapa mwanamke mpaka hakikisha amechapika kisawasawa. Na kwa kusema kweli mimi pia nilikuwa msikivu sana. Nilikuwa namsikiliza babu yangu vile ipasavyo. Na sio siri Lulu, nimenufaika kwa sababu kwenye kitengo hiko cha kumchapa mwanamke mpaka hisi amechapika niko vizuri. Pongezi ziende kwa mwalimu wako. Tasha, unaweza kuwa unanichapa kila siku? Unahitaji niwe na kuchapa kila siku Lulu? Yeah.
usijali, mimi nitakuchapa kila wakati ambapo ukihitaji, lakini kwa muda huu utakuwa ni vyema zaidi kama ukielekea chumbani kwako kwanza, alafu baadaye nitakuchapa tena. Hapana, naomba unichape sasa hivi. Lulu, usijali, sisi tuko pamoja hapa. Nitakuchapa muda wote ule. Nenda tu chumbani kwako kwanza. Hapana Tasha, mimi ni mkosefu kwako. Naomba unichape sasa hivi. Tasha, naomba unichape. Nichape Tasha, nichape. Lisa, wewe unataka kusikia lolote kutoka kwako zaidi ya kuniambia kwa huyo mtu anamsave my love ni nani? Mimi sina mtu yote anamsave my love kwa simu yangu. Wewe mpumbavu nini? Kwa mimi mtoto mdogo. Nimeona kabisa kwenye screen umesave my love afu nakataa ni nani? Huyu ni nani huyo? Nani umsave my love? Kwa manake mshenzi sana. Ndio maana nataka kuchomchome na visu nikuulie mbali kabisa. Wewe ni msaliti. Huna amani, utuli kwenye ndoa yako na kuwe. Msaliti? Mimi ni msaliti? Vipi kuhusu wewe? Unayepigiwa simu na wanawake zako usiku na wanakwambia wana mimba zako. Wewe sio msaliti? Hivi Kai, mara ya mwisho mimi na wewe kufanya mapenzi ni lini? Nimekufuata pale sebleni, nimekwambia nimekumisi. Tumekuja hapa chumbani. Zaidi ya kunikumbatia, nini kingine tumefanya? Mimi na wewe mundani tunaishi kama kaka na dada. Hamna cha zaidi. Hakuna ndoa kati yetu. Nimekuvumilia vya kutosha Kai. Nataka talaka yangu. Kuna watu wanatamani warudi kama zamani, waondoke kifungoni, ila haiwezekani, maana tayari washafunga ndoa. Hivyo unakiri timamu kweli wewe? Unajitambua wewe? Kwa huyo mwanaume wako nje na anakupa jeuri, ana kitu gani cha kunizidi mimi? Kwa huyo anakufanya wewe ombe talaka kwangu. Sikupi, upati talaka hapa. Aha. Unataka kujua amekuzidi nini? Amekuzidi muonekano, amekuzidi pesa, lakini pia ni fundi kitandani kuzidi wewe. Inawaliza Noa. Ndoa ni moja ya kiapo kilicha kufa na kuzikana. Ndani ina siri nzito, ila nje yake ina furaha. Ndoa inaweza kuwa ufunguo au inaweza kuwa kifunio. Kuna ndoa kila siku ni vilio, kuna ndoa ni furaha kila leo. Huwezi tambua, huwezi kuelewa nani ametulia, nani anajutia kwenye ndoa. Kuna watu wanapewa kila kitu ila bado wanachiti, tena hawachiti mbali, kwa ndugu mpaka marafiki. Tena utakuta mashemeji zako kumbe hao ndo viunganishi, wanajifanya wakweli ila kumbe warafiki. Kuna watu wanatamani warudi kama